Naye Joseph Amunyo Otieno anaripoti kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu wamewapiga risasi na kuwaua washukiwa 4 wa ujambazi waliokuwa wakiwahangaisha wananchi katika eneo la Greenfield kwenye barabara ya kutoka Eldoret kuelekea Kiplombe usiku wa kuamkia Jumatatu hii, wengine 2 wakifanikiwa kutoroka na majeraha ya risasi. Akithibitisha kisa hiki, kamanda wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu Wilberforce Sijarani amesema baada ya kupata fununu kutoka kwa wananchi, maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wenzao wa DCI walienda eneo la tukio walikopata washukiwa 6 waliokuwa wamevalia sare za kijeshi, na baada ya maafisa wa polisi kuwataka wajitambulishe, walikaidi, huku mmoja akichomoa bastola na kuwafyatulia maafisa hao wa polisi risasi kabla ya maafisa hao kujibu na kuwaua 4 papo hapo, na wengine 2 wakifanikiwa kutoroka na majeraha ya risasi. Mwendo wa saa 5 usiku, maafisa wetu waliokuwa wameshikilia doria, polisi na watu wa DCI walipata habari kwamba kuna watu ambao wamevalia sare ya kijeshi katika njia ya kutoka Eldoret kwenda Kiplombe, na waliwashuku kwamba hawakuwa watu wazuri. Polisi walichukua hatua mara moja na kwenda hiyo njia ya Kiplombe. Walipofika mahali pale, wakapata hawa watu 6 wakiwa katika sare ya jeshi, wamechanganya na nguo za raia. Polisi waliwaita wajitambulishe kama wao ni polisi ama sio polisi, lakini mmoja wao alichukua pistol na kuanza kufyatulia risasi polisi. Polisi hivyo pia walifyatua risasi kwao, na vile tunavyoongea watu 4 walipata majeraha mbaya sana na wakaaka hapo hapo. Hivyo tunavyoongea wako katika nyumba ya kuhifadhi maiti hapa MTRH. 2 walitoroka, lakini uzuri tuna information mzuri sana, tunawafuata na huenda wakawa wametoroka wakiwa na majeraha. Kulingana na kamanda Sijarani, genge hili linashukiwa kuwa ndilo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa miji ya Kitale, Kapenguria, Nandi, Nakuru, Marakwet na jiji la Eldoret. Hawa watu 6 wamehangaisha mji huu wa Eldoret, wameenda paka kule Nakuru, wameenda paka kule Kitale, Trans Nzoia, wameenda juzi paka Elgeyo Marakwet, lakini siku zao zilikuwa zimehesabika. Bastola iliyokuwa na risasi, rununu na vifaa vingine vya uhalifu vilipatikana kutoka kwa washukiwa, huku msako dhidi ya waliotoroka ukianzishwa. Kulingana na zile ripoti tulikuwa tunapata hapo awali, hao watu wako na bunduki, pistol na hata kuna moja AK47, na kwa hivyo pia tunafuatilia mpaka tuwapate. Ukiona pia kuna vifaa kama hii nyundo na vifaa tindo za kupomoa nyumba. Kwa hivyo hili ni kundi ya hatari sana, lakini tunashukuru wananchi kwa sababu walipowaona hawakunyamaza. Joseph Amunyo Otieno, West TV, jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.